Ili awe mshindi wa shindano la mjasiriamali bora wa mwaka, comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante. Habari yako? Hizi mtazamaji wa channel ya Sunrise TZ. Wanafunzi wa mwalimu Shanga online by napatikana Makunduchi Zanzibar. Kupitia mwalimu Shanga nimejifunza bidhaa nyingi tu zipo ambazo tayari nimeshatengeneza na zipo ambazo sijatengeneza. Miongoni mwa bidhaa ambazo tayari nimeshatengeneza kuna vipochi vya shanga pamoja na mikoba. Kuna sabuni ya maji tayari nimeshatengeneza kama mnavyoiona. Vile vile nimetengeneza maua. Kuna maua ambayo tunaweza kutumia kamba za plastiki pamoja na nyuzi na chupa. Vile vile kuna kama hayo hapo mnavyoona. Vile vile kuna maua ambayo tunatumia chupa, spray na vitambaa kama hivyo ambavyo mnavyoona. Hivyo vyote nimejifunza kupitia yeye. Kikweli naamini kwamba kila hakuna lisilowezekana, kila jambo linawezekana. Mbe sio sote tusubirie ajira serikalini. Ni sisi wenyewe tu kuweza kutumia vizuri smartphone zetu na kuweza kujikomboa kimaisha. Ujasiriamali ni ajira na ujasiriamali unalipa. Mimi sasa hivi najivunia kuwa mjasiriamali. Kwa kikweli sina cha kumlipa mwalimu Shanga isipokuwa ni kumwombea kila laheri. Mwenyezi Mungu amlinde na amuongoze, azidi kuwa mwaminifu, amzidishie imani, upendo na huruma kwa wanafunzi wake sote.